Kiana namwenda li bate fama da chika zikubula yikubi na mwenda zoka gena msa giza nchakara. Wabula kukia tulirize itakanza bukire wote ya waliyuno makuru nebirango na isabara mkara tisimeku kwa asuru. Hakele kama tupatulize na spot ya nchakara, am studios ni nyoku so the pride of wani mkudabira mumbo gufu. Bukia mkia tupatulateka waka sente, wajima nilaitu wangi una wanda wata juwa kwa kama waka sente. Nibu wa Amos Electronic Center, kusaka nungunga wala hoi maraiti wadi. Kwa hivyo unu tugabakio genda yu baida vanihe doke kia tisile nizini zona. Ampulete imitu yomulende kande yu original, akabde ya karungi. Bukia nchikabata vya msinyarazi, wabeta wa Amos Electronic Center, kana nungunga wala hoi maraiti wadi. Hivyo kino, ojagole bagani za duka ezindi, ni duka ya Amos. Atuna nyo, wadai tuwa batendo bekale, hapa kusukule kumia kimbogo. Anume kutipia mplizi, gina nasu nukuta kumia kimbogo. Iwa mkazi msaidia wake kia alimiseze, mbogo ija kule kimbagani za muno, ombumizo. Wile muno, mbogo ili mduka zane stonde kiyukunywa, omuihanga. Atuna nyo, ito wa nivana, amaizi kwa nivana, patrick drinking water, wakuga matayo yetu wa tepsi. Amaizi amalongi minu kana amaizi aga timi iti ihanga, aga bojuba kuhisego hini, timi iti ya prenis, amaizi kwa nivana. Agakuma ya kuhungi eiro. So there ya Mountain Dew, Mountain Dew. So there nungi muno na hiku gamba Pepsi. And of course, tugamba na hiyo soda gena mesu nukono kinyo. Mountain Dew, okuja kubano wanulirua kuhungi muno muno. Lekata ni kiloka kwa kaire, of course, maja kiloki nituja kwa nipira. Mpakazi chikopo kia kiki ihanga. Gide Startimes Uganda, Premier League. Kiloki no, tuineo mpira, Kitara FC, the pride of Bunyoro, wajukuru wa Kavalega. Kujia kusama na team ya Maroons, kusijia mba Prisons Maroons, kujia kujia kubai kumi, kuli Masindi Stadium, mpili kukua kujia kulika live kufa TV, so kukua sabiri genda Masindi, iyo hindi ya Startime Zimuka, sigara muka, uochinge ndiba, Kitara FC, nebukisa team ya Maroons FC, mpaka za Startime Uganda Premier League. Anakosa Zuranti, kiloki na team pili gindi, team ya Busoga United FC, kujia kukumisa team ya UPDF FC, aguno kujia kwa kuli FIFA Technical Center njeno kujia kwa saa nazo kujia kwa saa 10 zukile walewebagyo mpilo ugu na kujia kwa kasa mime then kilo kini tunyo mpilo gundi team ya NEC FC kujia kusama na team ya Gaddafi hapa na kujia kusamira kuli akisari kia MTN Omondi Stadium Lugogo saa zukujia kwa 10 za vile walewebagyo kilo kino mpila nijia kwa vitu kwa ni kilo kejia vike mpila mpaka nizo zenu kilo kejia wa saa 2 kilo kwa nikeleza wate hirige mkezuwe tunizuko mpila agati ya Ruwa Hill na team ya KCCA abangu mwana mabili wekeni maki akura kubi abetu kani mwese na bakopanga inege bako zileke draw goal imari emu abona watonga appointi ya bandize kimi suzoni enu mpaka zinu ituka KCCA mpili yune ya bandiza kami timbura utimbura nike kimi na team ya Ruwa Hill so kilo kia hiyo bako zileke mkogamba wewe wikenda tukuhisa na kisa na kilibidini kukuhisa na kisa na akura draw ya goro emu hali emu akane kialekea mutimu yezo kimi kia hiyo zona batungerege appointi ya bandize kimu omumbaka wa suzoni yenu. Deno mpira umundi waga kati ya timi ya Marara City ya mungisize timi ya Solitilo Bright Stars kuli kacheka stadium. Kiyo kiyo ndoka kwa zeke draw ya goro emu hali emu mpaka zinu za Islanda Premier League. Deno umundi timi ya Bull FC kwenye timi ya URA Batax Collectors wa soloza ni misoro abati frangoye wage emu haziru. Kinu kia mkisaki timi ya Bull tunige win yumundi guomukaga ihondiraine kuhesu nene chingurao timi ya Bull FC tungirege wini yungrudi kumkaga hondiraine so akiru kia juna ba URA abakitizitege abatilege kamu zero au karuma we kamu zero liyabuwa kaziru muna so akiru kia juna wabigilizage bitio ampliri zomrongi halibati FM so kiru kina bagenda amasi hindi tuwajukia wakiru please mgerini mpukani mwagendeza tukiramu kuhari kiyo mtangwa abani waliza mpira kwa kitara